Anasema, he says, kwa kuwa Bwana, for the Lord hata mtupa mtu hata milele, won't cast one forever. Maana ajapo muhuzunisha, because though he'll grieve him, atamrehemu, again he'll have mercy to him, kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, according to the multitude of his mercy. Maana moyo wake, because his heart, hapendi kuwatesha wanadamu, he doesn't love afflicting wala kuwahuzunisha, or even grieving them. Yeye anatafuta, he, hata kama unateseka, he'll seek however you're suffering. Lakini anatafuta atamtuma nani? But he's seeking for one to say. Atatumia kinywa cha nani? Whose mouth will he use? Upate kufunguka. That you may deliver. Atatumia kinywa cha nani? Whose mouth will he use? Ili upate kufunguka. To set you free. Siku itafika. A day will come. Utapata neno lako. You'll get your word. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na utapona. And you'll be healed. Hallelujah. Hallelujah. Utapona. You shall be healed. Utapata neno lako. You'll get your word. Na utapona. And you shall be healed. Ndio unapokuja kanisani. When you come to church. Ndio ukiwa na njaa. Come hungry. Ya kusikiliza. To listen. Ya kusikiliza. And listening. Maana Mungu anasema, because God says, kwa kuwa kila anisikilizaye, whosoever listens unto me, atakuwa salama. Shall be safe. Naye atatulia, and he shall be settled, bila kuogopa mabaya. Without any fear of evil. Ndio ukiwa na njaa ya kusikiliza. Come hungry to listen. Mungu anaongea nini? What is God talking? Mungu anasema nini? What does God say? Kila mtu, everybody, achukue kilicho chake, to take what belongs to him. Usiseme kama angekuwa hapa leo, don't say if so and so could be here, yeye angeokoka, he could be saved. Na wewe, what about you? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Usikae kanisani, don't stay in church, kusikiliza maneno na kuyafananisha, listening and comparing things, na mtu fulani, to someone else. Kama angekuwa hapa yeye, if he could be here today, angeokoka leo, he could be saved. Kama angekuwa hapa yeye, could be here, angeokoka leo, he could be saved. Neno la Mungu halitaki hivyo. The word of God doesn't. Neno la Mungu halihukumu mtu. The word of God doesn't condemn anyone. Neno la Mungu. The word of God. Linakuja kukuhakikisha. It comes to prove you. Maisha yako. Your own life. Tabia zako. Your conduct. Mwenendo wako. And your manner of life. Maneno yako. Your own words. Linakuhakikisha. It proves you. Ujiangalie mwenyewe. You look upon yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ujiangalie wewe mwenyewe. You look upon yourself. Kazi ya neno la Mungu. First of all, the word of God. Kuhakikisha. It comes to prove. Halikuhukumu. It doesn't come to condemn. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nilienda kuombea dada mwingine huko Sumbawanga huko. I went to pray for a certain sister in Sumbawanga. Na kulikuwa na mzee wa Pefa. And there was a man from Pefa. Wa miaka mingi sana. For so many years. Mama yule akapona. The mother was healed. Alikuwa ametokwa na tango. She had fibroids. Nikarudi ndani. Then it went back to the body. Akaacha mkono wangu akakimbia mbio. Akauacha mkono wangu. She akakimbia mbio maana alikuwa amemwekea mkono. She left my hand and ran away. Nilipokemea mara ya nne. When I rebuked the fourth time. Aliinama, alimaka kisha akainama. She got down. Akatoka. And fled away. Akaenda nyumbani. And went back to her home. Maana ule uchungu umeisha. Because the pain had ended. Akaenda bafuni akaoga. She went to the bathroom and washed herself. Mimi naomba tu hapa. I was just praying. Nikimaliza niko peke yangu. Finishing up, I was just alone. Yuko kama Elia ameenda mbinguni. I don't know that she... Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akasema mgonjwa ameenda wapi? I said, where is she here? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yule aliyekuwa amenipeleka akamfuata huko. Whoever had taken me followed her. Mbona umekimbia? Where have you run away? Ile nyama imerudi. You know the flesh has gone back. Okay. Basa akaja akaniambia alipona. So she came and told me, oh, she was healed.